Karibu mtazamaji mpendwa, na njoo tuelezane na tuelimishane kwenye ulingo wa siasa. Guys, mambo yanazidi kuchemka chemchem. Sijui kama imeingia. Things are going bad towards Kenya government. As we are talking now, people of Laikipia were planning the biggest demonstration starting tomorrow, and as we are talking now, they were already started that demonstration to demonstrate towards the diseases virus called Ebola. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to sub, to like, and to comment on the video. Yours, Mike Hans commentary. It is better to die of debt than to die of poverty. Pesa. Bora Ruto wapewe pesa, anaweza kutuuza sisi wote kwa shetani mwenyewe. Unajua wakati alipeleka polisi wetu Haiti, ilikuwa kwa sababu alipewa nini? Alipewa pesa, si ndio? Saa hii amepewa pesa na Marekani, wanamwambia Marekani wenyewe wanasema tunajua wale watu wako na hiyo ugonjwa wa Ebola ni watu wetu. They are American citizens. But they are not being allowed back into their own country because the American people need to be protected from Ebola. Then there is this character somewhere mwenye akipea 1.7 billion shillings anasema leta hiyo watu. Badala waambie we as a global community our best response ingekuwa tuambie watu wa Marekani hii pesa yote tafadhali pelekeeni rais. Wangeambia wale wa Marekani ya kwamba wapelekee Rais Tshisekedi hiyo pesa wa DRC. Tuhakikishe kwamba DRC wako na capacity ya kuhakikisha hiyo ugonjwa haitoki kwenye mipaka ya DRC. Lakini yeye anasema tuingize watu kwa ndege tuwalete Laikipia. Hiyo sasa ni uamuzi aina gani? Ndio maana sisi tunasema Ruto must go. Ruto must go. Tumeona wana ODM wengine walikuwa wanasimama wanasema mimi na huyo Ruto hatutawahi patana. Halafu saa hii wako kwa serikali yake wanakula, si ndio? Hiyo ndio maana wananchi wanaogopa, wanasema ai huyu Sifuna tunataka kumuunga mkono lakini wakifika bei yake itakuwaje? Nataka leo niwamalizie hiyo uoga. Niwaambie mimi Sifuna, na narudia hapa katika haya madhabahu. Mimi Sifuna, nyinyi mtanunuliwa kabla. Hakuna Mkenya hata mmoja nimeona other than yule anafanyia serikali kazi. Hakuna Mkenya mmoja hivi nimeona anasema leta Ebola Kenya. Hakuna hata mmoja. So kama ni public participation inafanyika, leo hapa niko na University of Nairobi vets, na mnajua all these kind of things they emanate from animals including Ebola. So I am here doing public participation. Na hawa finalists wamesoma miaka 5, hata wao wanasema hawataki Ebola Kenya. So kama serikali iko natafuta public participation imefanyika by the cream de la cream of Kenya, let us stop these experiments. Let us focus on the things that matter. Let us focus on protecting the lives of the Kenyan people. Nasikia Ebola imekuja. Nasikia inatoka Amerika, sasa watengeneze hapa hospitali Kenya. Kwani umerogwa? Na madaktari watatoka huko wakuje huko ije walete hiyo Ebola. Amkeni sasa. Sasa hapo kuna kitu kinaenda. Nilikwambia Kenya inatafutwa na nchi za nje. Nilikwambia 5 years ago wanatafuta Kenya landing. Sababu Kenya ni very strong. Kenya ni very strong. Jiulize kama maswali. Why this happen? Umesaini sasa hiyo Ebola iletwe hapa. Angalia wazungu watoe kwao, na Amerika ndio kubwa kuliko Kenya mara ngapi unafikiri? Amerika utaenda almost 8 hours juu na ndege hauja land juu. Amerika peke yake utakuta msituni huko, msituni kabisa, mamawe huko, unaenda kuna nyumba hata moja. Sasa huko kwao hakuna mahali ya kujenga Ebola.
Alafu ana import Ebola kutoka nje anawaletea hapa. Hatutaki Ruto ashikwe na Ebola, tunataka Ruto akue hai. Ndio 2027 mwezi wa 8 tarehe 10 tupeleke wapi? The leaders saying they will mobilize voters to kick President William Ruto out of office next year. Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must, Ruto must, na tumeamua kama vijana, gharama ya maisha ikienda juu, tunaandamana, si ukweli? Gharama ya masomo ikienda juu, tunaandamana, si ndio? Tuko pamoja, mumejipanga, juu nimejipanga, tunalala State House, next time tukienda huko hatuendi nyumbani, sawa, Mr. Speaker. Sasa chako. Hey. Power. Wewe majo gado magumu mo limbiku. Tani wa saa Kisumu. Ita mwati noko newa Kisumu. Ya kanua di Kisumu safar wada kwa kinia ngwena ya kanua di Kisumu. Mwenye ni cheko kijo kwa mara. Kike be. Koro wanda ke yu tani wa amua ni wando DM go babe. Kabisa. Wanta. Youth power. Anani giwach moriere. Wajoma dongo to kwa nyithindo. Igolo yot sa 10 wadhi tiyo ne ng'ato jomoko michulo. Jomichulo go wabro romo go e town ka. Onge wach gi ng'ato to kwan nyithindo muno getwa kaka nyithindo. Siling 400 timo ang'o sani? Onge. Wawuok wadhi Kisumu. Okemiwa 400 no wachame e town ka.
Wawuok odhi Kisumu sa 10, sani waduogo ka gotieno, gimwa chamo onge. Ok ochuno ni nyaka wati gi ODM. Nitiere ji mang'eny madwaro dhi town. Ruteni Mukura! Mama yangu hatuwezi chagua huyo jamaa. Huyo jamaa atatuua huyo. Huyo atatuua mama. Let us proceed, guys. Hope you are doing well wherever you are. And guys, Kenya. Do you know that there was agreement between William Samoei Ruto and the president of America, Donald Trump? They agreed to build quarantine people who affected with not corona, people who affected with Ebola to be quarantined in Kenya, whereby Uganda, they denied totally. They don't want any relationship with USA's government. And not only Uganda, but also Tanzania, they denied. But why Kenya? Why Kenya? Why Kenya? Why President Ruto needs to bring Ebola to our homeland? That is the biggest problem, and that is the biggest question people were asking each and every time. And tomorrow, as we are talking now, tomorrow there is a big demonstration. And that demonstration, it will be Ruto against people, whereby people were deciding to force and talk more about Ruto, how he can decide to allow people who affected with Ebola to come in our country and to build quarantine in Laikipia. And do you know what? Watu wameanza hayo maandamano leo. As we are talking now, kuna vitongoji ama maeneo tofauti kule Laikipia yameanza kufanya that demonstration, na nia yao ni moja tu, kuhakikisha ya kwamba wamesimamisha hicho kitu ambacho kinataka kiendelee. And yes, na sheria ilikuwa imewakilishwa, ama hiyo mswada uliwakilishwa mahakamani na ukaweza kusimamishwa ya kwamba chochote kisiweze kuendelea kuhusu hao watu ama huo mswada wa Ruto kujenga quarantine in Kenya. So mimi najiuliza swali guys, na munijibu tu please, give me an answer. Kenya na Amerika, tuanze kupima tu. Kenya na Amerika, wapi ambapo matibabu yako best? Tuseme tu kweli, wapi matibabu yako best? Okay, wewe ukigonjeka una prefer uende wapi? Saa hii wanasema kwamba walete those people who affected with Ebola, but unaona kwamba hata sisi tu wenyewe kutibiwa with this SHA is not working. Umeona whereby sasa like okay, Amerika watatuma daktari wao waje watibu watu wao, na ndiposa utasikia ya kwamba silaha zilitengenezwa ili zije zitumike vitani, na hapo ndipo utajua ya kwamba ni nini hasa kinaendelea between Kenyan government and other governments like white people. It seems like we are I can say that we are yani tunaomba sana wazungu, whereby ukiona mzungu unaona kwamba yani uko sawa, umefika, yani unaona kwamba shida zako zimekwisha. Yes, we know that there is an agreement between Ruto and Trump, and that agreement, I want to tell you that it can't work in this country, because everyone in this country anajua nini kina happen between in this government. And utakubaliana nami ninaposema kwamba hii William Ruto anapofanya chochote guys, imefika wakati ambapo akifanya kitu hakuna mtu anaona kwamba hicho kitu ni kizuri.
For real, yani kila kitu ambacho anakifanya kinakuwa ni kana kwamba ni kiboko cha kumpiga yeye mwenyewe. How comes akubali kitu kama hicho? Okay, Ebola ni airborne disease. Let us agree on that. Na ukiniambia kwamba Yesu umejenga quarantine mahali kama hapa, na hao watu ambao you are surrounding people, do you think do you want to tell me that they will not be affected with this virus? Answer is they will be affected, and that's why people in that area wamekata whereby they don't want to see any quarantine in that area because they ukiona hata jana Babu Owino amesema kwamba mbona kiongozi wa taifa unaleta magonjwa kwenye nchi yako? So nia yako ni kuangamiza watu, nia yako ni kuharibu nchi, ama nia yako ni ipi? Kwa sababu huwezi fanya kitu kama ujangalia the advantage of and disadvantage of that thing. You must compare the advantage and disadvantage before you do something. But it seems like yeye hakuangalia those things. Yeye aliona kwamba this is a benefit, I will earn something, I will get something, so let it be. Imefika mahali ambapo inasemekana kwamba kitakachofanyika na wacha kifanyike, but Kenyans wamekataa. Wewe maoni yako ni yapi? Je, unakubaliana na ile swala la quarantine kujengwa nchini Kenya ama unakataa na ile swala? Nipe tu jibu kwenye comment section. But tomorrow is maandamano day. Watch the video, like the video, and spread peace wherever you are. Peace, love, and unity. That thing, it will build our country. You as my cans, commenter. Mukisema SG wenu wasimame kura 2027. Hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa Simba ni nini? Simba. Watashangaa sana. Jambo la pili, uhusiano tulioweka na serikali ya UDA. Mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani? Mwenye kuandika ni nani? Sifuna, mimi huyu. Sasa wale ambao mlifanya fasaha katika shule, kuna mwandishi kwa mfano Chinua Achebe. Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart. Si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo, unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? Sasa kama mwenye kuandika huo mkataba, na ujua, na uelewa, najua ulikuwa ni wa nini, najua unasema nini na ni kipi haisemi. Niliandika hapo ndani mimi mwenyewe nikasema, this agreement does not constitute a coalition agreement with UDA. Iko hapo, Ruto alisema. Nyinyi ndio nani? Sisi tunasimama nyuma ya kijana yenu Edwin Sifuna kwa linda mwananchi, na sisi tunawaomba tutembee pamoja. We have a formula, we are going to use it, and Edwin Sifuna, sikia vizuri. Edwin, sikia. You have a responsibility like no one else. Vile unaona wale ambao walikutangulia tunakuheshimu, use that respect for two things. What Luhyaland wants is power and development. Finished. Wakati tunaenda kwa negotiating table, kama ni Sifuna tumeweka mbele, akuwe na watu wake wamesimama nyuma yake. Ama namna gani watu wetu? Watu wengine wote wako united. Hawezi kwenda kwa meza kama una regional block. Mkisema kwamba hatutoshi, mtuambie sababu ni gani. Na nyinyi mmeona tumejipanga vizuri, mmeona kijana wetu hapa, si ndio? Wakati tunaenda kwa negotiating table, kama ni Sifuna tumeweka mbele, akuwe na watu wake wamesimama nyuma yake. Ama namna gani watu wetu? Tutatembea na kijana wetu Edwin Sifuna mpaka mwisho, na tunaomba viongozi wote wa hapa Bungoma, viongozi wa hapa Western, wakati ndio huu. Yule ambaye hata simama na kijana wetu Edwin Sifuna, huyo ndiye atakuwa adui wa Waluhya na adui wa Kenya. Nyinyi kuna watu mnasema nisiongee nao, nitafute marafiki Kenya mzima, tuende Ukambani kesho, tuende
tuende Mlima Kenya pia tuombe kura huko. Asanteni sana na Mungu awabariki.